na kuhakikishia. Hiyo nakupa ahadi, na naomba sehemu zingine, nina imani kwa umoja wetu tutapata ushindi mkubwa. Tumpenda Abdul Somad na tuko pamoja na wewe, na tuna imani baba, unajua baba atashinda kesi. Sitaki baba ashinde kesi alafu aje airport ashindwe kupokelewa na gavana wa hapa. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Baba anashinda kesi kule, akija Abdul Somad anampokea na sisi tunamuingiza vichochoroni. Kwa haya mengi na watakieni kula laheri. Mungu awabariki. Msisahau siku ya Jumatatu alfajiri na mapema, naomba turauke sisi wenyewe tupige kura, na kila mmoja wetu awe amefuatana na watu watano ama kumi, ili kusudi kura zihesabiwe na kwa mapema awe ashapata ushindi. Mimi nakuhakikishia Abdul Somad, saa 4 asubuhi ikifika kura 10,000 za Kisauni zishaingia kwako. Ikifika saa 5, saa 6 kura 20,000 ziko hapo. Kisauni tuko imara. Tuko tayari. Tuko tayari. Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rashid Bezimba. Nafasi hii naipeleka Changamwe constituency, Mheshimiwa Omar Mwinyi. Thank you very much. Simba e. Simba wa. Simba e. Simba wa. Simba kinguruma. Simba kinguruma. Asante sana. Mheshimiwa Rais wetu ambaye tulikupigia kura na tukana uhakika kuwa tumeshinda, ndugu yetu mzee wetu Raila Amolo Odinga, dada yetu Mama Martha Karua ambaye ndiyo mgombea mwenza wako, na waheshimiwa wote ambao wako hapa juu ya hili jukwaa, na wale wakereketwa wa chama cha chungwa pamoja na wazimio ambao mko hapo. Tunasema Azimio! Azimio! ODM! Asante sana. Mimi nasimama hapa leo kama yule mchezaji maarufu wa Cameroon aliyekuwa akiitwa Roger Mila. Huyu mchezaji alikuwa anaingia dakika za mwisho na ndio alikuwa akileta ushindi. Ndio ama sivyo? Munakubali nivae jazi ya Roger Mila? Haya. Na hii ambayo iko hapa leo inaitwa Love Brewed in an ODM Pot. Love Brewed in an ODM Pot. Tumeletwa hapa Mheshimiwa Raila kwa mapenzi ya chama cha ODM. Tulikuwa na wewe juzi Nairobi tukazungumza, na ukanishauri niweze kurudi na tusupport ndugu yetu Abdul Somad. Na mimi nikachukua ushauri wako kwa sababu tumetoka mbali na wewe, na tunaheshimiana na tunapendana pia vile vile. Na mimi nilikuwa na mkutano na ndugu Abdul Somad jana, na tukakubaliana tufanye kazi. Na tufanye kazi kwa sababu hatuwezi kugawanyika wakati huu ambapo sisi tunatafuta ule ushindi wa nchi nzima. Tumekubaliana Mheshimiwa Raila tufanye kazi kwa sababu hawa watu wetu hatukutaka tena tuwasumbue. Tunataka tuwaelekeze mahali ambapo tutaweka kura zetu, ambapo tutadhibiti ushindi wetu. Sisi Mheshimiwa Rais tunaamini tulishinda. Na namna moja ya kuaminisha na kuifanya Kenya nzima ikubali ni hino kura ya Jumatatu. Hii kura ya Jumatatu tukiweza kuishinda kwa kishindo, Kenya nzima itajua hata ndani ya Kenya tumeshinda sisi. Nasema alama ya kuwa ulipiga kura ni hichi kidole
kiwe na wino. Ndiyo ama sivyo? Hebu naomba kila mmoja akitoka hapa tutafute wale ambao hawakupiga kura this time round on Monday, kila mmoja fanye nini? Apige kura. Na hiyo tutamthibitishia Mheshimiwa Raila ya kwamba kweli Mombasa ni mahali pa ODM. Ndiyo ama sio? Na niko na furaha wenzetu tuko nao hapa, wale wa Azimio. Na wako tayari pia vile vile kuungana na sisi kuhakikisha huna ushindi tumeregesha kwetu. Nataka tukuelezee ndugu yetu Mheshimiwa Rais, tuna furaha umetutembelea. Na umekuja kuenua mioyo ya hawa watu. Walikuwa hawana uhakika ni nini yaendelea kule. Niko na hakika ukizungumza hapa, kila mmoja akitoka hapa atatoka na imani ya kwamba sisi tutakuwa ndio tutakuongoza hilo nchi yetu ya Kenya. Na ukitaka kujua, mpaka leo Mheshimiwa Rais, hatujaona hino nchi kama imeamka, bado imelala. Ikifika saa 4 usiku, naweza kufika ni saa 9 usiku ama ni usiku ule wa Christmas. Kwa hivyo nchi nzima iko na huzuni. Nchi nzima bado iko na matatizo, na wewe ndio dawa. Tuaomba usimame na sisi, na sitasimama na wewe, na Mungu atatusaidia, wewe utakuwa kiongozi wa nchi hii. Ombi letu ni moja. Tutataka kuwe na mabadiliko ndani ya koti. Ikiwa uamuzi ni kwamba Raila alishinda, hakuna cha by-election wala rerun. Iwe ni moja kwa moja, ifanywe degazettement, na iwekwe gazettement ya kuwa Raila Amolo Odinga ndio rais wa Kenya. Wangapi wanaunga mkono hiyo? Wangapi wanaunga mkono hiyo? Sasa leo si siku yetu. Leo ni siku yako pamoja na mama, mutuelezee yale ambayo mmekuja nayo. Karibuni Mombasa, na nyinyi watu wetu wa Mombasa, tuenue jina letu na tuweze kushinda hii kura ya Jumatatu. Asante sana, na Mungu atubariki sote. Na namshukuru pia. Namshukuru pia ndugu yangu Suleiman Shabal ambaye ana roho kama yangu. Amesamehe na anasema let us move forward together. Ndio ama sivyo? Hebu simama. Na mimi nasema tusamehe na tutembee pamoja, ama sio? Asante sana. Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Omar.